Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani nilifanikiwa kuweza kudesign starting 11 ya timu ya Taifa Stars ilivyokuwa ikicheza dhidi ya Morocco. Nilipata nafasi ya kuwa nikidesign posters za timu ya taifa ilivyokuwa ikishiriki michuano ya AFCON kule Ivory Coast. Na moja ya artwork ambayo ilitrend sana ni hii hapa ya Mbwana Samata akiwa pembeni ya listi ya wachezaji watakaoshiriki katika mechi hiyo. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitaingia kwenye Adobe Photoshop na kukuonyesha hatua kwa hatua nilizozipitia mpaka kuja na artwork hii unayoiona mbele yako. Kabla sijaingia ndani ya Adobe Photoshop, naomba nikupe ukumbusho mmoja ambao utakusaidia sana hasa kwa mtu ambaye ni mgeni katika graphics design. Unapotaka kufanya kazi yoyote ndani ya software yote ya graphics design, cha kwanza ni kukusanya taarifa ambazo utazitumia kwenye kudesign, na cha pili kukusanya material ambayo yanahitajika kukamilisha taarifa ulizozikusanya. Tayari taarifa ninazo na material ambayo nitakayotumia ninayo. Ukihitaji kunifuatisha mimi ninavyofanya, unaweza kubonyeza link hapo chini kuweza kudownload hizi faili. Kwa nitakachokifanya, nitaenda kwenye Photoshop na nita create new document. Create new document nitahakikisha naweka 1080 kwa 1350. Nitabonyeza create. Nitaenda kwenye view, guide, new guide layout. Itakuja kama hivi. Unaweza ukacopy hizi setting ambazo unaziona hapa ili kuweza kupata muonekano kama huu. Nitaweka okay. Baada hapo nita input background yangu, nita scale, nitaweka kama hivyo. Nitaenda kwenye filter, sharpen, nataka iwe sharp. Nita delete hii background na hii nitaipa jina BG, yani background, kisha nita lock. Baada hapo nitaenda file, place linked. Nitaweka picha ya Samata kama hivi. Tatia tick. Sasa Samata nataka awe jezi iwe na rangi, lakini rangi yake iwe black and white kwa sababu nataka iwe na style tofauti. Kwa nitakachokifanya, nitaenda kwenye selection tool, nitasema quick selection, nitashikilia shift, nitaanza kupaint kama hivi. Nitakuja kwenye mkono kama hivi. Baada ya kuwa happy na selection, nitaenda kwenye image adjustment, black and white. Teka okay. Baada hapo nita right click, nitasema convert to smart object. Nita scale kama hivi. Nita confirm. Baada hapo nita create shape ambayo ni rectangle kama hivi. Nitaipa rangi. Nitaipa kwanza rangi yoyote, baadaye nitabadilisha. Nitaenda kwenye file, place linked. Nitaweka logo ya TFF. Nitaweka okay. Nita scale down kama hivi. Nitaweka hapa. Baada hapo nitaenda kwenye rectangle, nita double click, nita pick rangi ya blue. Nitaweka okay. Lakini hii nataka iwe chini kama hivi. Nitaisogeza kushoto, kulia kisha nitapunguza kidogo size kama hivi. Nitachukua type tool, nitaandika hapa juu ambapo nitaandika neno starting 11 kama hivyo. Nitabadilisha text color, nitaweka njano. Okay. Nitaichukua, nitaliweka hapa hivi kama hivi. Kini njano hii haiko sawa, kwa hiyo nitapush kama hivi. Teka okay. Baada hapo nikaja kwenye namba. Kwa hiyo nimeandaa text document ambao nilichambua hizi data nilizotumiwa. Kwa hiyo nitakuja, nitakopi hizi namba. Copy. Nikaja, nikapaste hapa hivi. Kama hivyo. Lakini hizi namba zitabidi ziwe zinaachiana
kama hivi. Kuachana kwake nabonyeza enter kushuka chini kama hivyo. Lakini nitasema align kwenda kulia. Kwa hiyo ta align hivi, itakuwa fresh. Nita double click, nitahakikisha font ipo katika rangi na size inayofaa. Taisogeza hapa. Baada ya hapo nitakuja nitakopi tena list ya majina. Kaja nikapaste hapa hivi. Nikapaste. Lakini nikasema align kushoto. Tukaanza kubonyeza enter. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaenda kwenye sehemu ya character, kisha nitaenda sehemu ya auto, nitajaribu kuongeza size. Kwa hiyo nitaweka 12, iko sawa. Nitakuja na hii, nitaweka napo 12. Iko sawa. Baada hapo tutasema align top kama hivi, nitapandisha juu. Nitapush kwenda kushoto kidogo. Then nikabadilisha rangi ya hii text na kuweka white kama hivi. Nitakuja kwenye shape hii, nitabonyeza Control T, nitaisogeza huku kama hivi, kisha nitaiscale kama hivyo. Sawa. Lakini nitaishusha chini. Kisha nika select na haya nikashusha chini pamoja na neno starting 11 kama hivi. Na hili neno starting 11 nitataka li align properly na majina haya. Kwa hiyo nitasema hivi. Kwa nitasogeza hivi. Kilichofuata ni kutengeneza list ya sabu. Kwa hiyo nitabonyeza huyu Control J ambaye nimemduplicate hii shape, kisha nita double click, nitabadilisha rangi kuweka njano kama hivi. Na nitabonyeza Control T huko nikishikilia shift, nita scale down kama hivi. Kwa hiyo hii itakuwa ni listi ya sabu. Nitachukua na hii, nitabonyeza Control T, shift, nita scale up. Nitaenda kwa Samada, nita add layer mask. Nikiadd layer mask, nitaenda kwenye sehemu ya gradient tool, kisha nitahakikisha nimeselect layer mask. Nitashikilia shift na nitaanza kupaint kwenda juu kama hivi. So nitaanza kuipandisha juu kama hivi, huku nikishusha hiki, nikipunguza urefu kama hivi, iwe ina fade kama hivi. Sawa. Hapa iko fresh, lakini kuna kitu ambacho sijakipenda, kwa hiyo nitakifix hicho kitu. Ambapo nitaenda kwenye layer mask hii, kisha nitachukua brush, nitaanza kurestore sehemu ambazo nimeona kabisa rangi imepotea. Lakini brush yangu iko very harsh, yani iko hard. Nitaenda kwenye hardness, nitaweka 100, nitakuja nitapaint tena kama hivi. Baada hapo nitakuja kwenye sub, nitacopy pamoja na neno kocha, nitacopy. Kisha nitakuja hapa kwenye type tool, nitachora hapa hivi. Kisha nitapaste. Baada ya kupaste, nitahakikisha na align left. Kisha nitabadilisha rangi, nitaweka blue, na kwenye hapa nitaweka auto, na kwenye size nitaweka labda 6 kama hivi. Labda tupunguze zaidi. Sawa. Nitatoa netiki hypernet, maana yake nataka maneno yawe kamili kama hivyo. Nita confirm. Kwa hiyo hizi ndio sub. Nitasogeza kuja huku. Na hili neno coach nitaliweka bold kama hivyo. Nitaandika neno sub. Nitasogeza hapa hivi.
na maneno tasogeza huku kama hivi. Kingine kinachofuata ni kuweka logo ya CAF hapa juu. Kwa nitaenda file, place linked, weka logo ya CAF, scale kama hivi, confirm. Baada hapo tutatakiwa tutengeneze logo ambazo zitakaa hapa hivi. Sawa. Nitachora duara matatu. Duara la kwanza litakuwa ni hili ambalo litakuwa na rangi hiyo hapo. Nitaweka labda 2. Ya, 2 iko sawa. Duara hili nitabonyeza Ctrl J tena. Nitaenda kwenye sehemu ya scale hapa kwenye 74 nitaweka labda 70 kama hivi. Kisha nitasema align left and right. Safi, lakini naona 70 ni kubwa sana, kwa nitaweka 65 kama hivyo. Lakini ili duara la juu nitaweka fill. Baada ya kuweka fill, manake huyu stroke atabadilika, atakuwa na rangi nyeusi kama hivi. Baada hapo kwenye sehemu ya eclipse ya juu yake nitaenda file, place linked ili tuweze kuingiza picha ndani yake. Kwa hiyo nita scale kama hivi na picha nitakisha imekaa hapa. Picha inabidi kiwe kidogo kilingane na hii shape ya duara kama hivi. Baada hapo nitasema right click clipping mask. Kwa hiyo inakuwa imeingia. Lakini hii layer yetu ya chini haitakiwi kuwa na stroke, kwa nitaweka none kama hivyo. Baada hapo unatakiwa uviorganize hivi, viweke kwa pamoja, uweke kwenye folder, kisha andika neno Morocco. Watakiandika hivi fresh. Baada hapo tunachotakiwa kufanya, place tena kitu ambapo utaenda place linked, kisha tutakuja place hizi pattern za CAF logo ya CAF ina haya madude. Kwa nitaweka hapa hivi, kisha nita scale hivi. Ta scale kabisa mpaka nihakikishe kwamba imekaa fresh kama hivyo. Sawa. Baada hapo nitasema effects, color overlay, na nitaweka rangi nyeusi kama inavyoweza kuonekana. So hii asset itabidi tuishushe chini ikae kama hivi, ama unachoweza kufanya ni kuichukua na group hili ukasema line left na center kama hivi, lakini center inakuwa ni shida. So bottom bonyeza hapa na hapa kama hivyo. Baada hapo unatakiwa uchukue huyu muingize ndani ya hili folder. Kwa hiyo Morocco inakuwa ni icon yake iko hivyo, lakini ni kubwa sana. Kwa nitabonyeza Ctrl T kuweza kuscale down, ambapo nitaandika labda 75%. Maybe 75 ni ndogo, nitaweka 85%. 80%. Sawa. Napenda sana kucheza na namba kwa sababu inakupa kitu ambacho namba idanganyi. Kwa hiyo nitaweka hapa hivi. Nitabonyeza Control, sio Control, nitashikilia Alt kisha nita move kwenda hivi. Kitaalamu hii tunaita ni kuduplicate, ni shortcut ya duplication. Sawa. Nitakuja kwenye logo ya Morocco, kwenye hii bendera yao nitabonyeza Control T kisha nitaweka 1.5 kama hivi. Ilikuwa haijajaa vizuri. Sawa kama hivyo. Kwenye sehemu ya flag hii copy hii tunabadilisha neno, tunaandika manake Tanzania. Na humu ndani tunachotakiwa kukifanya ni kuondoa hii logo ya Morocco na kuweka bendera ya taifa teule la Tanzania. Kwa nitaiweka hapa hivi, kisha nita scale kama hivi, Ctrl T, weka 3%, kisha right click sema create clipping mask. Kwa tunakuwa na kitu kama hiki.
Duara la tatu litakuwa linabeba neno versus. Kwa hiyo nitashikilia hivyo, nitaweka hapo, ambapo hili duara litatakiwa litoke nje kabisa. Nitalipa rangi nyeupe, lakini stroke nitaipa rangi ya blue kama hivyo, na stroke nitaweka iwe 2, na hiyo stroke nitaweka iwe inside kama hivi. Kisha nitahakikisha stroke maybe tuweke 5 nyingi, nitaweka 4, lakini nitaweka outside maana yake toke nje. Baada ya hapo nitaselect huyu na huyu, kisha nitasema wa align center kama hivi, na hapa juu nitaandika neno VS, ambapo rangi yake itakuwa ni ya blue kama hivyo. Nitabonyeza Control T ku scale, kisha nitachukua nitaweka hapa, inakuwa kama hivyo. Lakini hatujamaliza, kinachofuata tutaandika neno hapa starting 11. Kwa hiyo nitaenda kwenye neno lile lile starting 11 ambalo ni hili hapa chini, nitabonyeza Control J kulicopy, kisha nitalipandisha juu zaidi ya, sio juu, anatakiwa akae chini ya hili neno, ya hii logo hapa, hii shape. Kwa hiyo nitabonyeza Control T, nitamsogeza hapa, kisha nitamscale, nitashikilia shift, nitarotate kama hivi, nitaweka hapa hii neno starting 11 kama hapa, na nitahakikisha linafika chini mpaka hapa hivi. Cha kufanya, naenda kwenye sehemu iliyoandikwa effects stroke. Ukishaenda kwenye stroke, hakikisha stroke yako ipo sawa, opacity iwe 100%, weka size labda 2, weka okay. Kisha nenda sehemu iliyoandikwa fill na shusha kama hivi. Nadhani stroke ni kubwa, inazidi ukali wa haya maneno. Kwa hiyo nitaweka 1 na nitaangalia muonekano wake ni upi. Labda tuweke 2 afu tushushe opacity. Yeah. Opacity weka 60%. Kama hivyo, sawa. Kwa unavyoweza kuona kila kitu kipo sawa. Nimejaribu kushare idea na wewe jinsi gani nilivyoweza kudesign, japo kuna vitu vinaweza visiwe perfect kama mwanzo, kwa sababu siku zote first shot inakuwa ni kali sana kuliko shot nyingine. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Asante sana kwa kuangalia video hii, natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Lakini kitu cha msingi ambacho nataka kukusisitiza ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye unahitaji kujifunza Adobe Photoshop kwa undani zaidi, ninayo course ambayo inaitwa Adobe Photoshop Mastery. Adobe Photoshop Mastery ni course pekee kwa lugha ya Kiswahili kwa mfumo wa video, ambayo itakufundisha mwanzo mwisho kufanya vitu vyote vya msingi vinavyohusiana na Adobe Photoshop. Course hii itakufundisha kutoka beginner hadi kwa pro. Utajifunza vitu vingi kama basics za Adobe Photoshop, utajifunza tools, color and light adjustment, utajifunza masuala ya photo retouch, utajifunza kutengeneza poster na matangazo mbalimbali kwa kutumia Adobe Photoshop. Kujiunga na kozi hii, katika video hii chini hapo nimeweka description, ambapo ndani yake kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja uweze kujiunga na kozi hii ya Adobe Photoshop. Lakini hapo pia unaweza ukadownload asset file za project hii ya Adobe Photoshop, ambao unaweza ukaedit na ukaweza kuitumia katika kazi zako nyingine.